Meje Tanzania, mine kawende. Kimsingi mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli hii ambayo itafanyika 23 mwezi huu hapa 8 pale Mkuki House ndani ya Century Cinemax. Kutakuwa na film premiere, tunai premiere filamu yetu kali ya kibabe ya kizazi sana ya Kiafrika ambayo inaenda kwa jina la Mwalimu Maneno. Kiingilio chetu ni shilingi 15,000 kwa tiketi moja kama hii hapa ambapo unaiona tiketi kali Yani inaonyesha kabisa hii haya ni mambo ya kifilamu. Mimi nikukaribisha sana wewe Mtanzania, mpenda burudani, mwanatasnia mwenzangu, wadau, mje pale, mje mshuhudie jambo kubwa, jambo zuri. Utakuona waajabu sana ukienda kwenye shughuli zingine akati shughuli zinazokuhusu za filamu ndo zinafanyika siku hiyo afu kwa kosa. Mwalimu Maneno.